إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، بعد ya shukurani nyingi sana kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Unwani ya khutba yetu leo bi idhnillahi tabarak wa taala itakuwa ni hadithi sahih iliyoko kwenye Sahihul Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam asema, sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama fa'atani. Sikilizeni vizuri ummati Muhammad. Asema Hakimu ibn Huzam, nilimuomba mtume sallallahu alayhi wa sallama, faa'atani, akanipatia. Thumma sa'altuhu faa'atani. Asema Hakimu ibn Huzam, kisha nikamuomba tena mara ya pili, akanipatia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakimu asema thumma sa'altuhu fa'atani, kisha nikamuomba mara ya tatu, akanipatia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sikilizeni vizuri, amemuomba mtume mara ya kwanza, amempatia. Amemuomba mara ya pili, mtume amempatia. Akamuomba mara ya tatu, mtume akampatia. So with, wasemaje ikiwa ni wewe? Huu ni mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ameomba mara tatu na kila akiombwa yuwatoa. Wasemaje ikiwa ni wewe? Tu amekuomba mara kwanza, kampa shilingi 100, akakunyoshia tena mkono mara ya pili, lile teke atakalopigwa na yale matusi atakaokupewa, atatamani aridhi ipasuke yaingie. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ya kwanza shika, mara ya pili shika, mara ya tatu shika. Sema Hakimu ibn Huzam,
فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا حكيم aliponi pa mara ya tatu asema mtume akanambia maneno haya ya hakim ibn huzam inna hadhihi dunya khadiratun hulwa sikiza maneno amempa mara tatu kisha amwambia ewe hakim kaa ukijua ya kwamba hii dunia khadiratun ni rangi ya green rangi ya green imepewa rangi ya green ya kupendeza kila mmoja aipenda mtume amwambia hakim hulwa tena tamu dunia tamu sema mtume kumwambia hakim ibn huzam baada ya kumpa mara tatu kisha akamwambia ya hakim faman akhadhaha bihaqqihi burika lahu fi mwenye kuibeba dunia na akatekeleza haki za dunia burika lahu fihi Mungu humtilia baraka katika mambo yake Mwenyezi Mungu atubariki sote ya Allah halafu akamwambia hakim waman akhadha bighairi haqqihi lam yubarak fihi na mwenye kuichukua dunia asitekeleze haki yake akawa amesawazwa na dunia Mungu hamtili baraka katika mapato yake sasa msikize mtume anaosema kana kalladhi yaakulu wa yashba mtu mwenye kuiweka dunia katikati ya kifua chake mtume asema kana kalladhi yaakulu wa la yashba ni mfano wa mtu ambaye kwamba yuwala lakini hashibi haya maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam ya akulu wala yashba kisha akamwambia hakim ya hakim ibn huzam yadul ulya khairun min al-yad as-sufla sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia hakim kae ukijua ya kwamba mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafikiri imefahamika vizuri hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi hupenda kuleta hadithi kama hizi ili ukiondoka uwe umeondoka na mambo fulani muhimu sana kwanza alfaidatul ula faida ya kwanza ambayo kwamba mimi nimeiona katika hii hadithi fihi dalilun ala sakhai nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wajudi hapa tumemuona mtume namna alivyokuwa mzuri wa kutoa sote tumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tumpendeni kwa maneno na vitendo ukisimama mahala pa mtu kutoa katika mambo ya kheri tumkumbuke mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tumefahamu mtume alikuwa ni mzuri wa kutoa mtume sallallahu alaihi wasallam hata Anas ibn Malik mtumishi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam asema masuila nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam shay'an 'ala al-islam illa a'tahu mtume alikuwa akiombwa chochote kwa ajili ya uislamu ala tul yuwatoa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-fa'ida athaniya faida ya pili tunaoipata kwenye hii hadithi شده تحمله صلى الله عليه واله وسلم نمنا متومي alivokuwa na subira namna mtume alivokuwa na subira mtu amuomba mara kwanza yuampa muomba mara pili yuampa muomba mara tatu yuampa na angeli muomba akampa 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 mpaka akasema basi
Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa twasoma hapa namna mtume alivyokuwa na subra na kuwastahimilia watu wake bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu kama nilivyotangulia kusema, jambo hili tufanyiwe mimi na wewe, hey, kungelishuka kindumbwe ndumbwe na balaa kubwa sana. Wazo kapigwa kofi, kapigwa ngumi, alafu kila mmoja akasema sawa sawa. Nini? Ah, si mara ya kwanza amepewa, si kutosha, wamezidi hawa, pige. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa pamoja ma'al kuthratil muhtajin wal fuqara wal masakin, pamoja na kwamba wanaohitajia ni wengi, pamoja na kwamba maskini ni wengi, pamoja na kwamba mafukara ni wengi, lakini alimpa, alimpatia mpaka akasema basi. Ndugu zangu wema katika imani, alfaida athalitha, faida ya tatu tunaoipata kwenye hadithi hii ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wasafa nabiyu sallallahu alayhi wasallama ad-dunya biwasfaini mahbubataini ala nufus. Faida ya tatu, mtume ameisifu dunia kwa sifa mbili ambazo kwamba wanadamu sifa hizi mbili ndizo wazipenda sana. Khadiratul laun, rangi ya green, kila mmoja twaipenda. Wa halawatu tu'am, na chakula tamu, kila mmoja apenda. Kala mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dunia ni kama rangi ya green, green color, ambapo kwamba watu wanazipenda sana. Ndio utaona mwanadamu akijenga nyumba yake ikiwa ina nafasi, raha yake aweke ni manyasi rangi ya green, ni miti rangi ya green, tena aone ah, mashallah, akiingia nyumbani kwangu ni green tu. Huu ndo mtihani tulopewa sisi. Njoo kuonyesha nyumba yangu mwanangati, gala green tu. Hubu dunia, huku ndiko kupenda dunia, kwa sababu umeweka dunia kifuani. Leo wakata, kesho weka mengine. Mashamba boy hukatika mikono, wakikatika maguu kwa kukutilia wewe manyasi tu kila siku. Tiwa manyasi haya, akitiwa manyasi haya, haya si mazuri, weka haya. Haya hayakuiva green yake, weka ile green iliyoiva. Hapa kuweni green tu. Halafu hulwatu ta'am, duniani ni tamu, dunia tamu, starehe. Mara utoke uende kule, utoke ukatembee kule, utoke uende matembezi yale, utoke uende starehe zile. Ndio mtume akasema inna hadhihi dunya khadira hulwa, ni green color ya kupendeza, halafu dunia ni tamu. Chunga sana usipokosa vipimo katika maisha yako ya dunia, mawimbi ya dunia yatakuchukua katar. Ndio pale utaona mwingine aweza kuua tu bora dunia yake imwendee vizuri, mwingine aweza kudhulumu tu, kadhulumu tu, papura huku, akiiba huku, akigrapu kule, akifanya vile, bora tu maisha yake yamwendee vizuri. Wengine atauza unga, uza unga, atauza unga, alalhasil yeye atembee na gari nzuri, aishi nyumba nzuri, familia yake atakapoenda nayo, yeye ndio starehe yake. Ad-dunya hulwatun khadira. Sikize mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna hadhihi dunya hulwatun khadratun fa inna allaha mustakhlifukum fihi fayanduru kaifa ta'malun. Hii dunia Mwenyezi Mungu ametuleta ni tamu, yapendeza, lakini asema nini mtume?
Mungu ametuweka ni mitihani atuangalia tunavyokwenda kwenye dunia. Subhanallah. Allahu akbar. Fayanzuru kaifa ta'malun. Allah ametuweka duniani, ametuwekea kalam nzuri na starehe, baada dhalika ametuwekea na utamu wa dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun. Atutizama tu Allah namna tunavyokwenda, namna tunavyodhulumiana, namna tunavyouana kwa ajili ya dunia, namna tunavyokula haramu kwa ajili ya dunia, namna unavyokatafunua katafunua ala alhasili wewe upate tu. Fayanduru kaifa ta'malun. Ndio kwenye hii dunia alqadhiya qadiyatul ibtila. Ukipewa katika hii dunia ni mtihani, na ukinyimwa ni mtihani. Ukipewa ni mtihani, na ukinyimwa ni mtihani. Ikiwa Allah amekupa dunia, si dalili kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu kwa kuwa umepewa dunia. Si dalili. Si dalili kabisa. Usione kwamba Allah amekupa dunia, mashallah, mambo yako yanakwenda vizuri, utakacho unakula, utakapo unakwenda, gari uitakao, nyumba utakao, mke utakao, unakwenda vile unavyotaka katika dunia, ukajiona wewe ni hibbullahi tabaraka wa taala, ukaona wewe kwa kuwa Mungu amekupa, Mungu akupenda sana. Kupewa dunia na Mungu si dalili kwamba Mungu yuwakupenda, na kunyimwa dunia na Mungu si dalili kwamba Mungu hakupendi. Usihuzunike ukaona mbona mimi mambo yangu si mazuri, mbona mimi sipati kama anavyopata mwenzangu, mbona mimi siishi kama anavyoishi mwenzangu, nilimkosea nini Mungu mimi? Taona watu wanao maneno kama haya ya kishetani, nilimkosea nini Mungu mimi? Mbona mimi maisha yangu ingia dhiki dhiki, tabu tabu, lakini fulani huu leo uko hivi. Nakwambia Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, na huna ruhusa ya kumuuliza kwa nini umempa fulani. Fanya adabu yako. Na Mwenyezi Mungu humnyima amtakaye, na huna ruhusa kusema kwa nini fulani amenyimwa. Fanya heshima yako. Innama amruhu idha qadha shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Khalas. Sasa mwanadamu atakaakae akijua ya kwamba kupewa si dalili ya kwamba wewe ni mcha Mungu, na kunyimwa si dalili ya kwamba wewe huchi Mungu. Allah mzinifu humpa, Allah kafiri humpa, Allah mwizi humpa, Allah mchafu mnwa tembo Allah humpa, na mcha Mungu akampa, na wali akampa, na antakaye akampa. Yaruzuku man yashau bighayri hisab. Allahumma inna nas'aluka min fadlika ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu atuonyesha katika Qur'ani ya kwamba kupewa si dalili ya kupendwa na Allah, na kunyimwa si dalili ya kuchukiwa na Allah. Asema Allah tabaraka wa ta'ala, fa amma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Mwanadamu Allah akimpa neema kubwa kubwa, aishi vizuri, mambo mazuri, mambo yamemwelekea vizuri, asema Allah, mimi mashallah, Mungu amenitukuza mimi, mimi kipenzi cha Mungu, Mungu anipenda mimi, mtu wa Mungu. Subhanallah. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizquhu fayaqulu rabbi ahana. Allah akimtia mkononi kidogo tu, akifinya finya mambo tu kidogo tu, kifinywa huko, kifinywa huko, kifinywa kule, mambo sivyo alivyokuwa, sijui Mungu mmenkosea nini mimi, mmeninyima nyima, sijui mmekosa nini,
mbona Mungu anifanya hivi mimi, mbona Mungu amenitweza mimi? Mwenyezi Mungu akwambia kalla kalla kalla, sivyo mnavyoamua. Sikukupa kwa kuwa nakupenda, wala sikukunyima kwa kuwa nakuchukia. Alqadhiya qadhiyatu ibtila, alqadhiya qadhiya ibtila, almu'ta mubtala walmamnu'u mubtala, alopewa ni mtihani, alonyimwa ni mtihani. Wanas'alullaha at-tawfiqa fi kullin ya rabbal alamin. Alfa'idatu rabi'a, faida ya nne, kukimbilia wakati. Faida ya nne tunaoipata hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hakimu bin Huzam, faman akhadhahu bihaqqihi burika lahu fi hii dunia, ukifuata na ukitekeleza haki zake utapata baraka. Yaani mwenye kutafuta riziki bihilihi hii dunia, ukaoko kwenye dunia, watafuta kasbil halal, watafuta riziki ya halal. Ukipata riziki ya halali waitumia kwa njia ya halal. Mwenyezi Mungu amekupa kazi, fanya biashara. Mwenyezi Mungu amekubariki, na Mwenyezi Mungu atubariki sote ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu awabariki wafanye biashara wa Kiislamu, hasatan ya rabbal alamin. Habib, ukaona mambo yako yakuendea vizuri, kisha baada dhalika wewe watoa mali yako kwa kujenga misikiti, kufanisha misikiti. Kwanza nawapa mabruku watu wa Musa, Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie katika mapato yenu, Mwenyezi Mungu awape mafanikio fi dunia wal akhirah. Kwa sababu msikiti kila ninapokuja na uona una mabadiliko, na Mwenyezi Mungu kila anayechangia, Allahumma a'ti munfika khalafa, kila anetoa kwa ajili ya kufanisha msikiti, Mwenyezi Mungu mpe badali ya rabbal alamin. Habayo, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman akhadhahu bighairi haqqihi, na mwenye kuweko hapa duniani akaenda duniani anavyotaka yeye, watafuta tu iwe ni halali iwe ni haramu, yeye hajali, iwe ni kuua, iwe ni kufanyaje, iwe ni kufanyaje, yeye bora apate tu. Wako wanadamu hao, hawajali halali, hawajali haramu, wao bora kiingie tu kwenye mapato yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu hawa ni watu waovu. Kisha atuambia Mtume, wa lam yuaddi haqqa, akawa hakuitekeleza haki ya dunia. Mungu amempa yeye azipeleka makanisani, alipeleka kwenye madisko, azipeleka kwenye mangoma ngoma, yeye azipeleka kwenye ulevi, yeye azipeleka kwa waimbaji, yeye azipeleka kwenye kamari, kwenye umalaya, kwenye uchafu wa kila sampuli, yeye ndiye mahala pake hapo. Allah tabaraka wa taala asema huyu habarikiwi. Mtume akapiga mfano akasema, kana kalladhi yaakulu wala yashba, huu ni mfano wa mtu yuwala hashibi, yuwala hashibi. Shekhe, ni mfano wa khatari sana alopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako baadhi ya wanadamu leo wapachacho bado, wanachopacha bado, wanachopata bado, hata ukampa nini. Ndio Mtume akasema, mwanadamu huu itakaomtosha nkaburi na ntanga basi. Tuweni na tahadhari sana. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake kubwa alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala, akimwambia, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini min fadlika bifadlika amman siwak. Subhanallah, hii ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kfini bihalalika an haramik, ya rab. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummat Muhammad, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kfini bihalalika an haramika, ya rabbi, nitosheleze na cha halali unichonipa. Subhanallah.
Subhanallah. Hivi ndio tunavyotakiwa tuishi kwenye hii dunia. Tosheka na kichache alichokupa Mola wako. Wallahi ndio Mungu huridhika na ndio hutiliwa baraka. La in shakartum la azidannakum. Mwanadamu akiwa na tabia ya shukurani, Allah humzidishia. Allah amekupa mapato madogo, sema alhamdulillah. Allahumma barik li fihi ya rabbal alamin. Nimepata kichache hiki, ya Rabbi na kuomba ukitilie baraka, kibariki hiki kichache. Ndio pale unaona mtu mara yuwasonga tu, mara yuwasonga tu, kwa sababu kile kichache kikipata hali peke yake. Kimpata yatima atampa, kimpata maskini atampa, msikitini atapeleka. Habari la mwisho, faida ya tano kwenye hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alimwambia Hakim ibn Huzam, ya Hakim ibn Huzami, yadul ulia khairun min yadi sufula. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Hakim, umeniomba nimekupa, umeniomba nimekupa, umeniomba nimekupa. Na ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iko kwenye Sahih Muslim, alikuja Arabiyu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Samahani, waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq. Utu uzima umekuja, mguu wanisumbua. Na Mwenyezi Mungu niombeeni shifa ya rabbal alamin. Habai, siku moja alikuja mbedui mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akamwomba Mtume. Mtume fa'atahu ghanama baina al-jabalaini. Mtume akampa mbuzi wengi sana waliojaa kwenye jangwa. Ubwana alitoka mbio mpaka kwa watu wake, akamwambia ya qaumi aslimu, enyi watu wangu aslimu, haraka ngieni katika Uislamu. Kwa nini? Li anna Muhammadan yu'ti ata'an la yakhsha al-faqra, kwa sababu Muhammad yuwatoa hajali ufukara. Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi sallam. Ndio mwisho akamwambia Hakim ibn Huzam, ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amezishika nyoyo za watu. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faddan ghalid alqalb. Ndio Mtume akawa zile nyoyo za watu amezishika, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusaidia. Masahaba alipokufa Mtume, kilio kilikuwa ni kikubwa mno. Hata wana tarehe wasema Madina kuliingia giza, kuliingia giza Madina alipokufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Li anna nabiyya kana nabii rasul abun muallim musaid. Mtume alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni msaidizi, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwenye kuwapa nasaha, alikuwa ni mlezi. Mtume alikuwa ni kila kitu. Ndio mwanadamu una tabia akifanyiwa wema na mwenzake, humpenda ule aliyemfanyia wema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendeza kwa watu wake. Mbedu yamekuja, apewa jangwa la mbuzi na bwana Mtume, awambia wenzake, kimbieni kwa Mtume mwende mukasilimu. Li anna nabiyya yu'ti ata'an la yakhsha al-faqra, Mtume yuwatoa wala hajali ufukara. Ndio Mtume atambia jubilatil qulubi ila hubbi man ahsana ilayha, moyo wa mwanadamu umetiwa tabia ya kumpenda mwenye kumfanyia wema. Hii ndio tabia. Tuweni wema, tupendaneni, tuhurumianeni, tupeaneni. Mtume akamwambia Hakim ibn Huzam, ya Hakim ibn Huzami, yadul ulia khairun min yadis sufula. La mwisho Hakimu nakwambia, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa lete. Jaribu kuwa ni mtu wa kusaidia, jaribu kuwa ni mtu wa kutoa,
jaribu kuwa ni mtu wa kupeana, kuwa ni mtu wa kufanya vile, kuwa ni mtu wa kujenga, kuwa ni mtu wa kujenga madrasa, wa kujenga misikiti, wa kusaidia mayatima, wa kusaidia mafukara. Yadul ulia khairun min yadis sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupewa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عباد الله اتقوا الله تبارك وتعالى ولقد فاز المتقون. لقد وصف الله تبارك وتعالى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعمر وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وكل فلسطين يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك القدس وبيت المقدس وبيت المقدس وكل فلسطين يا رب العالمين. اللهم ثبتهم أقدامهم يا رب، اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين، اللهم انصرهم يا الله يا كريم، اللهم كن لهم عونا يا رب العالمين، اللهم كن لهم عونا يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.